tukimalizia kabisa, unaweza ambia nini msanii wako pale nje, upcoming, maybe mtu anatafuta producer, maybe ajaanza kuimba, unaweza ambia nini mtu kama wewe? Niajiaminie tu. Alafu hii kitu si ya kujilazimisha, kitu inahusiana na art. Si kitu ya kujilazimisha, lazima uwe passionate. Okay. Juu ukijilazimisha uifanye itakutenda. Hi guys, it's Nancy Martin here. Welcome back to Kenaka TV, your favorite online TV show. Guys, if you have not subscribed to this channel, please consider subscribing because we have so much coming up for you. So today guys, nimetembea huku Champions Music, nimepatana na producer mmoja hapa, nataka kupiga story na yeye kidogo tuambie moja mbili tatu. Hello, niaje? Niko poa, niko poa. Kwa vipi? Kwa fit. Okay. Ningependa ujiintroduce, uambie watu wewe ni nani, unafanya nini? Mimi naitwa Ralf, mimi ni producer, lakini ndio naanza kwa. Okay. Ndio naanza jana. Okay. So ningependa uchukue story kidogo, nini ilikusukuma kuingia kwa hii story ya kuwa producer? Mimi kwa naona maproducer wanateka tu mademu marembo. Okay. Hadi mi sina musical background, lakini venye nilifika. Venye nifika nikaona niko na talent yenyewe. Okay. So niseme umekuwa producer for how long? 6 months. Okay. So bado wewe ni mwanafunzi kidogo. Okay. So ungependa maybe unajifunza peke yako ama unafanya vipi kazi yako? Kuna watu kadhaa wanasaidia kujifunza hapa. Okay. Kuna Sean? Sean. Yeah. Okay. So wewe ni niseme wewe ni student wa Sean. Sean on the beach. Yeah, student. Student. Okay. Yeah. Na maybe so far umeweza kufanyia wasanii wengine ngoma ama bado tu unajifunza? Mbili hapa nimefanyia ngoma kali sana. Okay. Natoka bado na pia tumefanya collab naye. Okay. Pia najaribu kuimba. Okay. Mm-hmm. Kuna msanii wetu ushamfanyia kazi kabisa iko kwa market sasa hivi? Bado, lakini kuna kadhaa zitatokezea very soon. Okay. Yeah. Na niseme sasa mpango yako ni gani especially vizia wewe kama producer? This year nataka nikuwe sasa brand. Okay. Mm. Brand kubwa. Ndio sasa watu wanitambue sasa hii mwaka. Nataka nitafute msanii mmoja mwenye atanitoa sasa. Okay. Yeah. Inaweza kuwa ni mbili. Aha. Yeah. Okay. Na kwa industry ya Kenya kuna wasanii wengi. Wewe kama producer labda kuna msanii yoyote pengine pale nje unasema huyu msanii akinipatia opportunity naweza fanya kazi naye ama unatamani sana kufanya kazi naye? Utile Brown. Okay. Na mimi kwa akili yangu tamnianza. Kwa nini Utile Brown na si wasanii wengine? Mimi napenda vibe yake. Unajua mimi ni mtu hisia. Okay. Na pengine kwa wanadada kuna msanii yoyote unatamani kufanya kazi naye? Jovio hata before malaria. Okay. Mbona Jovio? Kuna wasanii wengi, kuna anaitwa nani? Kuna Nadia Mukami. Wako wengi sana, kuna Sanaipei. Mbona Jovio? Mimi nataka nianze na Jovio juu nimependa vibe yake. Okay. Na pia nimependa uandishi wake. Okay. Na maybe tuseme katika kazi yako ya producer, kila kazi baadaye inakuwa na challenge. Ni challenge gani wewe una face kama producer upcoming? So unajua mtu kama mimi introvert. Mm-hmm. Kuhusiana na watu saa zingine inakuwa ngumu. Mhm. Juu mimi napenda kukaa niko quiet. Mm-hmm. Sasa zingine ku negotiate sasa inakuwa ngumu kiasi, lakini inabidi tu uzoe. Okay. Na sofa kwa jani yako ya producer, ni nini shaikufanyikia kidogo ukasikia imekumiza roho kabisa kidogo hata uachane na hiki kitu? Sasa hakuna. Okay. Yeah. Umekuwa na a good experience, like hujai kuwa na shida yote pengine na msanii? So far iko fit. Okay. Yeah. Na maybe tukimalizia kabisa, unaweza ambia nini msanii wako pale nje upcoming, maybe mtu anatafuta producer, maybe ajaanza kuimba, unaweza ambia nini mtu kama wewe? Niajiaminie tu. Alafu hii kitu si ya kujilazimisha, kitu inahusiana na art. Si kitu ya kujilazimisha, lazima uwe passionate. Okay. Juu ukijilazimisha uifanye itakutenda. Okay. Na any last word tukimalizia kabisa, kuna kitu unataka kuongeza? Ya. Okay. Hakuna. Ni mungoje tu muone kazi yangu safi. Okay. Yeah. Uko social media, pengine mtu anataka kujua kitaka kukufikia atakupata vipi? Instagram, Facebook, kila mahali Ralf Ralf. Okay. 99 Ralf Ralf. Ralf inaspeliwa aje mtu wa Okay. Nice, asante sana Ralf, na tutakutafuta tena tupige story na tutaongea zaidi. Okay. Asante.